bado tunasherekea turathi zetu. Tuko kijiji kikubwa ama kijiji kipana cha Mwananyamala. Hapa tunapatana na hii chemichemi ambayo ipo hapa tangu enzi. Maji yanayochemka. Majimoto haya uzuri wake ni mazuri sana. Kwa ukifanya kazi ngumu kiaoga, unaona ule uchovu wote wao unatoka. Majimoto haya pia kwetu tunatumia kama ni dawa. Ugonjwa wa macho hautushiki kwa haraka. Ule macho kuuma. Majimoto haya huwa yanaleta watu kutoka nje. Wengine wanatoka hata jini Kisumo kuja kuangalia haya maji. Hata kukinyesha kwa moto hivyo hivyo haya poi. Hakuna kitu ambacho kinaweza kupoa hayo maji, na hapa ingii maji ya machafu hapo haya ya kwenye ardhi kuingia pale kwenye shimo la maji ya moto hayaingii. Na kutoka niishi hapa sijaona maji machafu yakiingia kwenye hilo shimo la maji ya moto ambayo yanachemka hapo ndani. Si maajabu hayo. Zamani ilikuwa ukiweka mayai mawili unapata moja linapotea. Hiyo ilikuwa ni kweli, lakini saa hii vizazi vilikuwa vingi. Mila nyingi zimepotezwa. Kwa hivyo hayo maneno yameishia na wakina baba zetu wakati walikuwa ni wavulana kama sisi. Maji haya ambayo yana sifa tu nyingi kiwemo kwamba pia ni dawa. Imekuwa kivutio kikubwa cha watalii ndani na nje ya gatuzi la Kwale. Thank you.